Tabasamu lako ni kama mwanga wa asubuhi, linanipa nguvu hata siku zikiwa ngumu. Thanks baby, thanks. Kila mara nikikuona moyo wangu unapata utulivu wa pekee. Abi wangu, nakupenda sana dokta wangu. Asante mechi wangu, kwa jinsi unavyonielewa bila hata ya kusema sana. Huwezi amini, kila nikuonapo unanipa hisia za kuwa salama kila wakati. Mechi wangu, kiukweli upo tofauti sana na wanawake wote katika ulimwengu huu. Ndio maana mimi Dr. Kitimbo si thubutu na sitothubutu kuweza kukuacha kwa namna yoyote. Kweli? Yes, kweli. Nakupenda leo, kesho, hata milele. Love you baby. Mimo. Kiss me baby. Kiss me tena baby. Kiss Dr. Kitimbo baby. Love you baby. Mimi sijui mama alikuwa anataka nini. Wewe usijitoe fahamu. Si useme tu nikupa uchafu ukatupe. Na kushinikiza mkaangalie ili aone alichokuwa anakidhamiria. Ndio, iko hivyo. Ila yeye kumbe amnazo Sasa wewe unasoma pataje mjinga wewe? Somo la hudumu wa kazi ya kijamii ni kuwa mahiri pale inapobidi. Kwa manufaa anahudumiwa, na mfano mama angeona ile kondomu, nini kingefuata? Wewe, mbona unatoka huko wakati mdogo wako haipo kwenye hiyo hodi? Nilikuwa naongea na dokta kwanza. Na kwa nini muongelee hodini? Wakati ana ofisi huyu. Ulikuja ulikuwa naumwa? Hapana mama, sikuja naumwa. Ila mwanangu, nini kimekuingiza huko ndani? Mama, mbona kama umekuwa na wasiwasi sana na mimi? Mimi ni mtu mzima, nina private zangu. Hilo unalolizania lisikupe shaka. Isitoshe huyu ana mamlaka ya mwili wangu wote. Kwa nini awe na mamlaka na wewe kwa kutumia mwili wako? Namjua zaidi ya mama yake mzazi, na yeye pia ananijua zaidi anavyonijua wewe. Mama, hapo mimi nimeongea kiutu uzima. So, pigia mstari. Naomba nikamuone Suzi. Hebu subiri kwanza. Samahani, usiende kwanza. Kwa nini? Baada ya kumpa taarifa Suzi kwamba unakuja, alikataa katakata. Na kutaka urudi ulikotoka. Mama, hapo kuna geni gani? Umesahau kabisa mdogo wangu Suzi hajawahi kunikubali kwa lolote leo. Hata hapa nimekuja kwa shinikizo lako tu. Ila ingekuwa yeye, sidhani kama angeniruhusu nije hapa. Sasa, huo ugomvi wenu, wewe na mdogo wako, utaisha lini? Mimi sijui. Labda afe mmoja kati yetu. Kwani anaumwa nini mpaka amelazwa hapa? Anasema anapatwa na kizunguzungu. Haya, amekuja lini kutoka masomoni? Ana wiki sasa. Nani anayegonga mlango? Ni mimi hapa, mama yako mwanangu. Mama, nimekuambia nitaje kupumzika.
Sitaki kuona na yoyote zaidi ya huduma hospitali. Sawa, ila kuna mgeni wako. Simtaki mgeni yoyote, niacheni nipumzike. Hivi mama, kwani unalazimisha maji yapande mlima? Kashasema hataki kuonana na mtu yoyote zaidi ya hudumu hapa hospitali. Yaani hata wewe mwenyewe hataki kukuona kwa muda huu. Sasa sijui mama unataka nini zaidi ya kujilazimisha. Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo. Haya, jibu swali langu. Mama angeona kondomu iliyotumika angewaza nini? Na wakati nilikwambia iwe siri yako. Nisamee bure, ila mama yako ni fukunyuku sana. Kila nikimkwepa akwepeki, na ndio ananifanya nafanya makosa ya mara kwa mara. Yuko waru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana aridhiki. Chukua hii kondomu iliyotumika, nenda katupe kwenye shimo la choo, na hakikisha asikone mtu yoyote ule. Kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti. Sawa, nimekuelewa. Yuko waru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana aridhiki. Kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti. Wewe, hebu nipe hiyo bahasha. Ila humu kuna uchafu mama, unaotakiwa kutupwa chooni. Wewe ya nini sasa? Kwako wewe, hiyo bahasha ndani ni uchafu. Lakini kwangu mimi ni kitu cha thamani sana. Nataka nikomeshe uchafu unaofanyika hapa. Hapana, siwezi kukupa mama. Ujue wewe, wakati unaongea ndani na Suzi, niliwasikia kila kitu na niliwarekodi. Sasa wewe, jichia ujuaji, ujiingize kwenye matatizo yasiyo kuhusu. Nipe hiyo bahasha. Ina kondomu iliyotumiwa na huyo mwanaume aliyomzini mwanangu. Ila huu ni uchafu unaotakiwa kutupwa mama. Wewe. Sasa kwa kuwa wewe ulisema husiki na chochote kwa aliyemzini mwanangu, nimepata huu shahidi wa kondomu iliyotumika. Najua ndani yake kuna mabaki ya manii. Naenda kwa madaktari bingwa wakapime nasaba, na ikagundulika kama huu uchafu wa hii kondomu ni wako. Aisee, naahidi kukufunga na kutokomeza watu kama nyinyi kwenye jamii. Sawa mama, mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini mimi siwezi kutia ulimi wangu puani, nitabaki na msimamo wangu ule ule ya kuwa mimi sijahusika. Nikwambie mama, nipo tayari kushirikiana na wewe kwenye kila hatua zako za kutaka kupata haki hiyo unayoitaka, kwa sababu nafahamu kuwa mambo yote unayoyataka lazima yatarudi tena kwangu. Sawa, umechukua kondomu iliyotumika ukidhani manii iliyo katika hiyo kondomu inanihusu mimi, ni vizuri. Na kama itanihusu mimi, ili uweze kumatch na kupata kile unachokitaka, nitahitajika kwa ajili ya kutoa damu yangu. Itapimwa ili inasibishwe na majibu ya manii yaliyotokana na mimi, kama itakuwa ni mimi, na kama sio mimi basi tutapata majibu. Hivyo mama, kuwa na amani, kuwa na uhuru, utashirikiana na mimi kwenye kila hatua zako, wala hauna haja ya kunitishatisha. Mimi niko tayari kwa lolote mama. Sawa, tutaona. Karibu sana. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Utaamilivu mwenzetu yeye ana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula mwimbili mloganzila mama na ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu wana bala. Dokta,
Nimeleta ile kondom iliyotumiwa na huyo mwanaume alomzini mwanangu. Nataka uifanyie uchunguzi. Ndio umeleta? Naiomba. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa. Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa. Dr. Kitimbu ameshindikana. Dokta, sina masuala kwa mwanangu Suzi. Nina watoto 2 tu dokta, na wote ni wa kike. Dada yake alisharibiwa kitambo, na yeye ndio kama roho yangu alobaki. Unaonekana umepania sana mama, na unaonekana utaki mchezo kwenye hili jambo. Mbona kuna pamba? Dokta, inawezekanaje kuwa na hii pamba? Hebu mimina vizuri. Unaona hii pamba? Hamna kitu. Kumbe ni mpumbavu ule binti. Atakuwa amenichezea mchezo. Sasa atanitambua. Nasipole sana. Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia. Hivi wewe mtoto, unaona mimi ni chizi eh? Mama, ujue mimi sikuelewi. Kuna nini kwani? Ile basha ulionipa hiyo ilikuwa ina nini ndani na ulipona nani? Si ulisema ina kondomu iliyotumika na mwanao? Kumbe wewe hamnazo eh? Mjinga kabisa wewe, pumbavu wewe. Dr. Kitimbu ana balaa. Dr. Kitimbu ameshindikana. Kikweli kakaangu siko sawa kabisa. Haupo sawa? Nini kinakusumbua au nini kimetokea? Shida ni ndoa yangu kaka. Ndoa yako? Ndoa yako ilifanyaje? Yaani mimi mwanaume wangu kwa kweli simuelewi kabisa kaka. Yaani amekuwa bize na mambo yake kuliko hata kuwa na mimi. Akija amechoka, analala tu anakoloma, yaani simuelewi kwa kifupi. Yaani nakosa furaha. Mimi sijafuata kushangaa jumba lile. Kwa sasa imefikia hatua hiyo. Kwa hata ule muda kukaa na wewe, mbadilishane mawazo ya kimaisha muda huo. Dadangu, nikwambie kitu. Hapo sasa hivi hakuna ndoa. Kuna ndoa, kuna mapenzi. Hivi unajua sisi wanaume tuko hivi. Kipindi ambacho hatuna mali, tupo kwenye maisha ya kawaida, huwa tuna tabia zetu. Na kila mtu huwa anaziona tabia zetu na anazijua. Lakini ikifikia hatua sasa, tunamiliki pesa, tunamiliki mali, kutoka kwenye maskini kuwa tajiri, tayari tunabadilika tabia. Sasa nikwambie kitu kimoja dada. Shemeji au mume wako sasa hivi hapo kwako, na Isa ameshaanzisha mahusiano mengine sehemu nyingine. Na ndio maana kwako wewe mapenzi hakuna. Unachotakiwa ni kudai talaka yako. Uwe huru. Dadangu, mbona bado mbichi? Yaani na ukipita sehemu yote, mwanaume yeyote akikuona lazima atamani kukusemesha. Sasa nini sasa? Sawa kaka. Nitajitahidi kufuata ushauri wako. Japo najua kuachika au kudai talaka ni jambo gumu sana. Ila kiukweli nilivyochoka, nitajitahidi kufanya hivyo. Ili mradi tu nipate amani ya maisha yangu. Dada, hakuna kitu kigumu hapo. Ugumu kwa wapi? Mimi sinipo. Sinisharudi. Sasa ugumu kwa wapi? Litakalo kushinda wewe utaniambia mimi nitalimaliza. Unachotakiwa kufanya, dai talaka, mgawane mali. Ukiwa na mali zako na yeye akabaki na mali zake, kuna mateso yote utapata? Kuna lolote utakalowazia kuhusu mapenzi? Sasa nakupenda sana kaka. Nakupenda pia dadangu. Wewe. Muone, twende songa. Ndugu yangu, vipi tena, mbona mnapigana makofi tena barabarani? Unajua bwana Jagwa, huyu mtoto siku hizi kachanza tabia mbaya. Nimemfuma huko kati huko na kijana kichochoroni, wanakumbatiana, wanachezeana kiasala. Halafu bwana Jagwa, kilichoniuma, wameniita mizuchu. Yule bwana yake sio bashaki, ananiita mizuchu. Kweli mimi nafanana na Zuchu?
na laana zangu zote ananiita mimi zote. Hii imeniuma, hii imenikwaza bwana Jagwa. Hiyo ni mbaya kiukweli, watakuwa wamekosea sana. Lakini njia ambayo unaitumia kumwelimisha huyu sio njia nzuri. Unajua huyu bado ni binti mdogo sana. Anahitaji umkalishe chini uweze kumweleza baya na zuri. Hiyo utakuwa umemsaidia kuliko kuwe barabarani unamtia vibao, unamkoromea. Huko sio kulea bwana Kicheko. Wala hapo umfunzi, wala umjengi. Kesho na kesho kutwa huyu ataanza kuona wewe unamwonea wivu, ataanza kuchomoka, anaenda vichochoroni mwenyewe, anaenda kwenye majumba mabovu, ataenda kuanza kufanya vitu vya ajabu kwa sababu akisi wewe unamwonea wivu. Yaani akianza mchezo hiyo akia Mungu na kikata kile chenyewe. Na kikatilia. Yaani na kikata kabisa. Sitaki dharau. Bora abaki hivi, akienda mijumbani nitamchinja. Huna kama unampenda mwana zake, miguu imepauka, kanda mbili mbovu, wanafanya nini? Hivi kofia kila siku hivi. Wangekuwa na mhudumia huyu. Mbona wamhudumii? Mimi ndo nanacha kila kitu namgaramikia huyu. Shule wapi, kula yake, kufa kwake? Najua mimi. Hivi kweli mimi imeniuma. Vijana mtauni nitaonesha laana zangu. Lazima niwaoneshe. Alafu bwana Jagwa nishakuona. Unaniingilia, unataka kunifundisha. Hiyo mbaya sana. Niache. We, tangulia. Shida ukorofi. Nyamaza. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akitibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye ana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.